Mheshimiwa Waziri George Simba Chawene, waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa niaba ya mitume, manabii, maaskofu, wachungaji na watumishi wa Mungu wote waliojumuika katika kongamano hili, wakiwepo watoa mada, waliotoa salamu, napenda kukushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, wiki kama mbili au tatu zimepita, kuna clip yako ilitembea sana mitandaoni, unaonya mitume na manabii. Sasa wengi waliingiwa na hofu, waliamini kikao cha leo ni cha kumalizwa. Lakini nilikuwa nawaambia, yule ni mtendaji wa serikali, hawezi kuja kufanya maamuzi kutokana na taarifa za kusikia mitandaoni. Maana serikali inafanya kazi kwa makaratasi. Na hotuba yako ya leo imeonyesha dhahiri ni jinsi gani ulivyo mnyenyekevu, jinsi gani ulivyo makini, na jinsi gani unawaheshimu viongozi wa dini. Naomba nichukue nafasi hii kukuahidi, mipasuko iliyopo kati ya mitume na manabii sio mpasuko mkubwa hivyo, ni mpasuko wa kwenye magrupu ya WhatsApp. Tunapigana sana kwa maandishi, lakini tukikutana tunakunywa kahawa. Kwa mfano, mimi na ndugu yangu Peter Rashid, ukitukuta mtandaoni ni kama vile Marekani inapigana na Osama bin Laden, lakini tukiwa Mlimani City tunagonga cheers. Kwa ni kuahidi tu, ulichokizungumza kama kiongozi tutakizingatia, na nitatafuta namna ya kuketi pamoja na baraza la mitume na manabii, pamoja na msingi wa mitume na manabii, tukae pamoja tutafakari namna gani tunaweza tukapata chombo ambacho kikabeba huduma hizi kwa maslahi yetu. Nipende kumshukuru pia rais wa baraza la mitume na manabii, kaka yangu Joakim Kimanza, msimama wa kuone, kwa kuitikia wito na kuja mahali hapa. Sisi ni Wakristo, tumeokoka, tunampenda Yesu na tunaamini katika amani. Kama kuna tofauti zozote, tukae chini tuzimalize. Ni aibu sana kuwa na ukuta ama tofauti hadi viongozi wa serikali wanajua. Yaani, kwanza hatutambuliwi, cha pili huku ndani ya kanisa tunapigwa vita, afu bado kati yetu tunatengeneza mipasuko. Tukiendelea na mioyo ya kiburi, hatutafikia malengo hata siku moja. Lakini washukuru pia chama cha muziki wa injili Tanzania cha Mwita, ambao na wao kuna wachungaji na watumishi wa Mungu ndani wamekuja kukusikiliza Mheshimiwa Waziri. Na hotuba yako ya leo haijaishia ukumbini, ni kama ulikuwa unazungumza na taifa, na ripoti zako utazipata baadaye. Nimalize kwa kusema kwamba nakushukuru kwa kuniheshimisha mimi niliye mdogo kati ya wote hapa. Mimi ni nani hadi uitikie wito wangu? Nilikuwa najidharau, lakini baada ya kufanikiwa kukuita wewe kama mgeni rasmi, sasa nafikiria nimuite na rais, inawezekana. Ukijiamini mambo yanawezekana. Mheshimiwa Mheshimiwa Waziri, ujio wako hapa umetupa matumaini, kwa sababu kumekuwa na manunguniko. Nilitegemea maaskofu wayaseme, lakini kwa kuwa hawajayasema, utakapoondoka ondoka na hili. Kumekuwa na manunguniko kwa maaskofu na viongozi wa dini, wanasema rais anaalikwa na teka anaenda, anaalikwa sio na baraza hili, lakini tukimuita wa Pentecoste haji. Naomba kupitia kikao hichi ukazungumze na mheshimiwa waziri na mheshimiwa rais,
umwambie viongozi wa dini ya Kipentekoste wanahitaji kuwa na kikao chao na baraza la CPCT linalotambulika kisheria, tukimwalika aje. Tusiishi kama yatima ndani ya taifa letu. Upendo uliouonyesha wewe, tunaamini hatua ya pili tutakaa meza moja na mheshimiwa rais na kujadili mambo yanayohusiana na kanisa pamoja na huduma kwa jumla. Basi sina mengi ya kusema, nashukuru sana kwa kuja, na yote uliotuagiza ama uliotushauri na kupendekeza tutayatekeleza. Mungu akubariki sana.